Sakata TV. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa. Mtazamaji wa Sakata TV kutoka Afrika Mashariki, leo tena mko pamoja na mimi Ramadan Harun, pamoja nikiwa na ndugu yangu Rashmi. Lakini leo kama mnavyotuona hapa, tuko katika safari ya kuelekea mpakani huko Kobero kunako nchi ya Burundi. Tutakwenda kuyapata mengi kunako kipindi chetu. Kwa hiyo hatutakuwa na mengi ya kuyazungumza siku hii ya leo, isipokuwa tuendelee na safari yetu ili muweze kufuatilia kile ambacho tunaenda kufanya huko mbele. Mtazamaji wa Sakata TV, kama tulivyoambia awali, sasa hapa ndo tumefika katika boda. Hapa kama mnavyoshuhudia, watu wako katika harakati zao tofauti, katika hali ya kuangalia ni jinsi gani wanasafirisha mizigo na wengine kupitisha gari zao. Kwa hiyo hapa tumekuja kwa ajili ya kuiangalia kampuni ambayo inaitwa kwa jina la TRACOGENE. Ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya usafiriaji, ya kusafirisha magari sehemu tofauti. Kwa hiyo hatutakuwa na mengi ya kuzungumza, tutakwenda kutazama hiyo kampuni inatumikaje. Siku hii ya leo tutawahoji kidogo ili tupate maoni kidogo. Yes, kama mnavyoshuhudia hapa tuko na kiongozi ambaye anaongoza kampuni hii ambayo tulizungumza kwa jina la TRACOGENE. Tulizungumza TRACOGENE, lakini tunaona kuna magari hapa na kitu ambacho tumekuja kukitazama hapa kwenye boda hii, hasa tulikuja kumuona kiongozi ili aweze kutuambia vizuri kampuni inaendaje na mpaka kufikia hapa ilikuwaje. Kwa hiyo kiongozi ndio hapa tunamuona mbele yetu. Kwa hiyo hatunabudi kumsikiliza leo. Kiongozi, mambo vipi? Salama, nashukuru Mungu. Uko vizuri? Ndio. Labda wangekufahamu Sakata TV na kutazama hapa, wangekufahamu kwa jina kidogo. Mimi jina langu ni Habonimana Ibrahim, mkurugenzi wa hii kampuni ya TRACOGENE. Inahusika na shughuli nzima ya kuagiza magari Japan kutoa Dar es Salaam hadi nyumbani kwa mteja wetu. Ndio. Ndio. Unaweza kutuambia kitu hichi mpaka ukifanya ili kugharimu kitu gani, au ulifikiriaje mpaka ufikirie kufanya kitu kama hichi? Na msema kweli, mpenzi wa Mungu, kazi hii nimerithishwa na marehemu mzee wangu. Mzee wangu ndio alinifunza kuingia kwa mashini, kuchunguza gari namna gani, kuagiza pesa kwenye benki kwa benki, kusema zifike Japani, kutoka Dar es Salaam hadi Bujumbura. Ni kanielekeza kila kitu mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi hii sikuvamia, nimerithishwa na mzee wangu. Naam, hii kazi na muda mrefu naifanya, lakini tulikuwa tunafanya kwanza za nyumbani, za marafiki, lakini sasa hivi ishakuwa biashara, kwa sababu kuna watu wako nje ya nchi wanatutuma na hatujaonana. Kwa kifupi, sasa hivi naona ishakuwa ndo kazi. Lakini ni muda mrefu tunaingia, tunaanza hizi kazi kama tangia mwaka 2014, lakini sasa hizi ndo naona kama inaanza kuchukua njia sahihi kabisa. Na ningependa nikuulize kiongozi, kusikana na hii kazi yako ya magari, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatizama gari zako, wanaona ni ndogo ndogo, wenda wanaweza kujifikiri baba, je, anaingiza hizi gari peke yake aidha kuna zingine? Ya, sisi tunaagiza magari na tofauti kulingana na shwa ya mteja. Mteja akisema nataka lori, tunamletea. Akisema nataka mashini ya kutengeneza barabara, tunamletea. Akisema nataka gari ndogo la kutembelea, tunamletea. Hata makosta tunaleta. Kwa aina yote ile ya gari tunaleta. Ndiyo, sisi kwa Bujumbura ofisi yetu iko Buyenzi, maarufu Avenue de la Santé numero 5. Kwa watu ambao wanaelewa mtaa wa Buyenzi, ni chini ya soko ya Ruvumera, sambamba na barabara 23 kuventrua, pale pako stasio pale Interpetro. Tuko pale kwa etaje, mlango namba 1, ndo tuko na ofisi pale. Ndio. Yes, hapa tunaona tuko na dereva wa TRACOGENE, naye pia tunemwona hapa. Tunataka tuongee naye mawili matatu tuweze kupata maoni kwake. Samahani kidogo. Hey, bwana, mambo vipi? Salama, habari ya kazi? Safi kabisa, mambo yanaendeka. Shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina kidogo? Naitwa Daniel Samuel. Na wewe unashughulika kwenye swala hili la kampuni hii ya TRACOGENE? Yeah, mimi ndio dereva mkuu kwa upande wa Tanzania. Yeah, TRACOGENE ni kampuni nzuri
ambayo inafanya kazi kwa uaminifu, ambayo mteja akiagiza gari lake na muda mrefu sisi ndio waanzilishi wa kampuni toka inaanza, nilianza na bwana mkubwa hadi sasa hivi tuko pamoja. Hapana, bosi wangu ni mzungu katika vitu hivyo, hanaga rongorongo katika masuala ya kulipa amount yako dereva. Ah, nishakutana nao siku moja nikiwa maeneo ya Singida usiku. Ilirushwa jiwe. Ilikuwa naendesha kuna gari moja ikavunja tairi, ikavunja kioo cha nyuma cha abiria. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Ilibidi siku ile nimpe taarifa boss kama boss kwamba nimepata matatizo. Gari watu wamerusha, sio walikuwa ni watu wa gani, walirusha jiwe. Nadhani ni yao, ilikuwa ni mbaya kuona labda mimi nitasimama ili waangalie kitu gani watafanya. Bahati nzuri boss alikuwa muelewa, akanielewa. Na mimi nilimshukuru Mwenyezi Mungu na nampa big up kwa vitu kama hivi ambavyo dereva ukikutana navyo, yeye kama yeye anakuwa yuko pamoja na wewe. Yeah. Na unaweza kushauri kitu gani watu ambao labda wanatamani kuwa na wenyewe na gari kama gisi kampuni inavyofanya kazi kwa uimara fulani, labda unaweza kushauri kitu gani watu ambao wanakutazama leo? Na washauri waje wafanye kazi nasi. Hii ni kampuni nzuri yenye uaminifu na usalama wa gari yako. Yaani wewe utakapotoa kazi kwenye kampuni yetu, hakikisha kwamba gari yako itakuwa salama kwa 100%. Gari yako. Salamu, asalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Jambo. Alhamdulillah, mshukuru Mungu. Naam, ningependa kukuuliza unahusikana na nini kwenye hii kampuni ya TRACOGENE? Mimi ni mfanyakazi wa TRACOGENE, yani driver. Naam. Hii TRACOGENE unaitumika emo siku za kiasi gani? Sasa hivi na miezi 6 niko kwenye TRACOGENE, na ni kampuni ambayo iko sahihi na mambo ambayo inafanya iko sahihi na kazi yake. Naam, kipindi ulipokuja kuomba kazi ulijua aje kusikana na hii kampuni? Aidha, ni imekuwea aje mpaka ukafika kwa kiongozi ukamwomba kazi? Je, habikukuwea vigumu? Uzito huko ni wewe tu kuonesha juhudi kama kweli unahitaji kazi na kufanya kazi kwa juhudi, kujua nini maana ya kazi na kujua ni maana ya driver. Huo uzito ndio watu wanahitaji kufahamu, kwa sababu kuna mtu anaweza kaja kichwa kama jinsi ulivyosema. Huo uzito ndio watu wanaweza kufahamu, wanaweza kufanyaje ili wafikie hiyo nafasi. Kusema ufikie nafasi kama hiyo, unakutana na bosi yetu anaitwa Ibra. Ukikutana naye unamonesha license yako. Ukishamonesha license yako unafanya test kidogo. Ukishafanya test akiona uko vizuri mahiri, unapata kazi inshallah. Anapokea kwa wale watu wamesoma tu, aidha na wenyewe hawakusoma anawapokea? Ni mtu ambaye sio kwamba ukiwa umesoma tu ndio atakupokea. Ni mtu ambaye anasaidia mayatima, anajali utu wa binadamu. Kama vile sisi tulikuwa kwenye mabarabara, katusaidia. Sasa hivi tunapambana, tunamshukuru Mungu. Allah anaweka wepesi kwa kila jambo inshallah. SAKATA TV.
Nisa. Sawa. Ura. Yego. Nitwa ban. Je nitwa Grevy. Okay, Devi, kubyerekeye ni naka kazi urimwo ni kampuni ubibona gute? Je ngerageje kuraba vraiment itracogene igerageza gukorana neza nabayitura mu bikorwa byayo bya misi yose ikongera natwe iradufasha d'autre côté kuko natwe caturonka akazi iyo mukeneye kwirondera ntivyabahaye ikibazo kirekire cyane cyangwa gasanga muciye mu bintu birebire cyangwa gasanga hariyo baba boss bavuga ati zani giturire oya TRACOGENE ikora neza iragerageza korohereza abayituye bose ikongera ikabafasha kugira imodoka zabo zishobore kuza gushika yaho zikora zishika ngaha mu Burundi. Okay, nkuko mubayeho na boss wanyu ariwe arongoye TRACOGENE nta kuvuga yuko hari ikintu yoba abakoresha nabi ukavuga ati umubosi no ibintu nkivyo aya urongoye TRACOGENE ngaha mu Burundi ariwe yitwa Ibra aragerageza gukoraborana neza n'abamwituye akongera agafasha uwo wese amwituye mu kibazo kijyanye no kuba yo mufasha kugira ngo imodoka yiwe ishobore gushika amahoro. Ego mbe ntibibatera ikibazo iyo mugiye gutora imodoka muri kumwe kuko sabantu benshi bakunda kugendana n'ababosi babo muvyumva gute mugendanye n'ababosi banyu kuri twe turabishima nkatwe abakozi aragerageza kutworohereza mu bintu bitandukanye kandi cyo tumukundira ntatwino baturakorana neza mu kazi dusanzwe dukora ka misi yose ariko kigisho fete nam turakoze turakumvise reka tuce kubaza abandi kuko turabona muri benshi. Okay. Habaria nzuri unaitwa nani? Naitwa Saidi. Naam Saidi, vipi na kazi yako? Kwa kweli alhamdulillah kazi yangu inaendeka salama, tunamshukuru Mungu. Ni naona msafara ulikuwa mrefu sana kutoka boda mpaka hapa. Vipi unajisikiaje kama wewe? Kwa kweli kivyangu mimi kusubiri nishazoea kazi yangu, sioni kwamba msafara ni mrefu. Naona ni kawaida tu. Na enjoy kazi yangu, nafurahia tu. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia kwa wale watu wako manyumbani wanatafuta nani hii TRACOGENE ili waipate, wanaweza kaipata aje ili mpaka sasa hivi waje hapa? Kutokana na wewe, kama wewe gisi ni mtu ambaye ulipata kazi na unaipenda kazi yako na unaona boss wenu wanawashika vizuri. Kwa kweli naweza nikasema tunamshukuru Mungu, tuna kazi nzuri, boss mzuri, tunafanya kazi vizuri, hakuna kubaguana. Na kwa yule ambaye anaweza kuwa anatuhitaji anaweza kututafuta kwenye namba yetu ama kwenye email ama ofisi yetu kwa pale Ruvumera, atatupata vizuri, tuko pale kila siku. Haya, asante, tunashukuru sana, tunaweza tukaongea na mwingine kwa sababu tunaona msafara bado ungaliki mrefu. Haya, asante. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.